Haleluya. Pinchong chuchung chaka. Kwa majina kamisi ni jakiwa piripiri tamu. Chinchung tung chinga ha ha. Nimeoka karibu ni amoke. Ushuri sa ho sa. Ukikuja kwa kanisa yetu utapata miujiza. Chinchung xin hung yi xiang hua. Wanga tunawaambia wasichana anapata vipala. Arushungu ha ura sara. Na wavulana anapata mimba. Chinchung xin li fong hui sa ha hu. Ukipata bibi yako ni mlebo kuliko wapata. Ushuri sa ha ha hu. Unamtoa kama fungu la kumi. Ushuri sa ha ha sa. Ukipata mikono ya pasta kwa mfiko yako. Ushuri sa ha sa ha hu. Usishangae. Usiji hu ha ha. Juni anatoa mapepa yenye kwa mfuko. Ushuri sa ha sa ha ha. Na tusiwe tunafunga macho. Chong yong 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 yong. Haleluya. Ushuri sa ha sa ha. Wakati wenye tunaomba. Ushuri sa ha ha. Juu siku ingine. Bin chung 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 tang. Tulikuwa tunaomba. Bin chung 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 ha ha ha. Kufungua macho hivo. Ushuri ha ha. Tukapata kama umehepa na ugali. Ushuri sa ha ha. Naoma chali. Ushuri ha ha. Uwe mnaoma demu wenye wanadaka mjengo. Chong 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 ting ting kung kung kang. Ili mwizi akikuja usiku. Ushuri ha ha ha. Unamtoa kama machinali. Ushuri ha ha.